Buon Isaya. So umekuwa mweupe, unapendeza. Ni soft tena. Eh, hey, anakaa tu mtu wa punk. What? Mtu tajiri kabisa. Wacha ni washo, ha? Hii ni secret of life. Kukula, kukunywa na kuoga vizuri. Keri waters ndio siri ya kila kitu. Aha. Unaona? Kunywa Keri waters, oga na Keri waters na maisha itapendeza. Keri waters, clean, fresh and natural.